Mwasibu. Vipi? Safi. Habari? Safi, za toka. Ah, I'm fine. Nilikuwa nakusubiri sana kwa ofisini bwana. Nilikuwa kwenye meeting. Eh. Naenda lunch. Meeting ngapi? Bwana nimekusubiri toka asubuhi na sikuwa peke yangu bwana mkubwa. Nilikuwa boardroom. Sasa naenda lunch. Sababu mimi mtu hajatuambia kama hajatuambia kama wewe. Ah, kesho kutwa line inatoka kesho kutwa. Sasa mimi kusielewa kitu kimoja kwa sababu cheki yangu mimi nilikuwa naifuatilia kunimeenda kwa mkurugenzi, mkurugenzi kaipeleka nani masijala. Masijala kule imeshatia saini kila kitu. Imehamishwa ile faili sasa imekuja kwa mwasibu. Na mwasibu alikuwa anasema ushatia saini iko kwako, kwa mimi kusubiri kwa wewe. Nilikuwa nakufuatilia vipi cheki yangu? Bana nitakwambia kwamba mambo yalivyokwenda mvua nini madaraja yamevunjika na nilikuwa kabla Pasaka nikiwa nipata Pasaka ilishapita bado taratibu basi sio taratibu mkubwa Mr. Kimbeck mkuu na familia mimi fine I understand even me I have my family nachokuambia daraja likavunjika maji yalipojaa ndio nakwambia cheki yako ina na utapata leo ni Alhamisi. Yeah, ndiyo. Jumatatu. Jumatatu saa 9. Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Mkuu narudia tena mimi na familia mkubwa. Yaani sio unanielewa ninachokiongea? I understand. Yaani kwa kweli mimi no. Na sikiliza kwanza nikwambie. Unajua wewe hujanijua mimi vizuri, unajua eh? Inapofika saa mtu akiongelea kwa kimvuri hapo. Hapana. Kwa sababu mimi toka asubuhi hujatokea unajua. Na leo ni half day unajua. Nusu siku leo unajua eh? Na nakufuatilia. Sasa asubuhi natokea ofisini. Na pale naambia niende kwa mkurugenzi naambia bwana mambo yote bwana yashamalizwa kwa nani kwa masijala. Naenda masijala na kumwambia bwana bwana faili ishaenda kwa mwasibu. Mwasibu si ndio wewe? Jibu na cheki pale haipo kwenye zile faili zao. Cheki hazipo. Haya. Cheki na wewe. Ongea kama msomi. Ah, hapana bwana, hapana. Ninakuomba. Nataka kujua. Naomba. Jibu unalotaka kutoka kwangu ni lipi? Nalokuambia la Jumatatu unalichukuliaje? Ninakuomba mwasibu. Cheki unayo wewe. Kote nishazunguka. Nakuomba mimi na familia nakuomba. Ndio. Najua. Haiwezekani wewe uweze kujua machungu yangu mimi. Wewe una familia yako, mimi na familia yangu. Lakini hujui. Mimi basi kwangu nakimbia. Kwangu napakimbia. Hapana mwasibu. Mwana mwasibu. Sio mwisho. Asikia. Mimi kweli ni kimbegu. Na inapobidi nitamwaga mbegu baba. Sio kwa sababu tushimiane. Tushimiane. Hivi ni kama vile Mungu watu nyinyi. Mbona mfanya kama atumwa? Yaani kwako kimbaki kitu gani? Imebaki saini ambayo ni ndugu tu. Unashindwa kutesaini pale ukanipa nikachukua langu jamani. Eh? Wiki ngapi nazungushana kabla Pasaka mimi nimeshaji kabla Pasaka na kuomba nipe langu nahitaji pesa yangu mwasibu unazunguka na cheki unazunguka na muda wote ofisini ukai popote ukai nikuja natafuna kama watu wadogo jamani nataka kulia sio nitakulia mimi hapa nipo kwa ajili ya kutetea haki yangu hapana zungumze unazungumzia wapi ofisini wewe unataka kuzungumza baba ofisini ukai mwasibu nakujua wewe sasa umekuwa kwa vile una vitu vya mataidi ukai ofisini kwa nini wewe unataka tushindane bwana tunashindana naenda nasikia ngambe wewe unanijua mimi mkorofi. Nitakuumiza. Sasa mimi ni mkorofi. Hapo unaenda. Kwenye haki yangu mimi ni mkorofi wa simu. Nitakuumiza. Ehe, woja nijua. Mimi wewe ni mwasibu ni cheo tu iko sawa? Woja nijua mimi mkorofi. Mimi nitakunasa makopo. Hey, woja nijua. Ujanijua mwasibu. Mimi ni mkorofi kwenye langu. Ehe, wewe hujanijua wewe. Calm down. Woja nijua mimi. Mwasibu, mimi sio mstari. Mimi mweu, nitakutoboa, nitakupasua, nitakupiga mpaka nakuua. Wewe unakuwa mtu na magani wewe? Mbona unafanya kama waungu watu mimi? Langu ni mwaka mwezi wa 3 nazunguka nayo. Ni wewe umekuwa kama kampuni kama babako. Nataka langu. Mbona unafanya kama kampuni ya babako? Kampuni ya shangazi yako? Kampuni ya shangazi yako? Mbona nyinyi mnakutuzunguzungusha? Wewe usifanye kazi wewe? Yes sir. I have a mate. Hello. Kimbegu hapa, Kimbegu. Unaongea Kimbegu? Nasikiliza. Sikiliza mkurugenzi. MD sikiliza. Nampiga mwasibu mpaka namuua. Ndio na kwa naua, nampiga mwasibu mpaka naua. Nataka langu. Nimemkuta kwa barabara nzuri wa bwana ofisi nitoka saa 7 hajafika. Na leo unajulikana kabisa ni afu leo. Leo mna kazi mpaka saa 7. Mimi nampataje? Napiga mpaka naua. Napiga mpaka naua leo hii. Ongea naye. Boss. Mimi nataka nataka langu. Okay. Uja nijua mimi. Nataka nini vipa langu? Nini wa simu mkuu wa watu namna gani nini? Ah, mmetumwa. Mmetumwa. Nini? Ana. Kimbegu baka. Wewe nani mwasibu? Mwasibu unatana mimi? Unatana na mimi nakuuliza. Unatana na mimi? Simeshakupa. Sasa niko wapi? Sasa niko wapi? Njoo.
Masibu. Masibu. Masibu afu hujanijua. Masibu tutagombana. Gombana Masibu. Tutagombana kweli Masibu. Nitakuchenchia Masibu. Muri kwapi? Muri kwapi? Muri kwapi? Muri kwapi? Hapo wale ambao wanarudisha mimi kama mtoto mdogo. Wewe mwalimu mfanya kazi miezi mitatu, umefage nimeleta. Kila mtu mnanitumia mpaka shule za kitoto. Kwa unazula na unazula na muri sisi ndio? Ila watu utukwamishe, sio maana? Ana sio maana zuna muri utukwamishe. Mbona unanidindia? Nakuheshimu. Nakudindia kweli? Kana mimi hapa tena uonekane. Ndoko kama mtoto mdogo bwana. Sio watu wazima na familia. Unakaa na kwa hiyo mimi kuna kama kulipa milioni unaona kama milioni inakuuma, si ndio? Unatembea na peni, unatembea na mihuri. Si ndio? Masibu. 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 Wewe usizunguka. Masibu hujanijua mimi. Nini? Hujanijua kisu. Wewe nini? Hujanijua vizuri. Unafanya kama mtu mdogo. Unafanya mtu mdogo. Unafanya mtu mdogo. Unafanya nini pale? Bado nini? Ile ni close. Ile ni close bana, ile close ni. Waka open katesani pale juu. Waka open. Ina maana mimi nikaenda benki na mpaka wiki ijayo. Usifanye kama mtu mdogo bana. Unafanya mtu mdogo. Mimi mkorofi. Nitakuumiza. Please. Chukua check. Chukua check. Waka sign. Hiyo close. Nataka hiyo open. Open check. Fanya haraka na uje kufanya. Sawa, sawa. Wapo. Usiende kiingereza mwasibu. Okay. Wapo ndo nini? Wapo ndo nini? Sawa. Sawa. Wewe unijua mimi na familia, bro, na familia hapo inanisumbua. Mimi kwangu sikai. Mimi kwangu sikai. Mimi nifahamu. Wewe sababu yako wewe unakuwa nani? Nafahamu. Nitakuumiza unijua nyuni. Sai, sai. Weka open check, weka open check pasta. Weka pasta. Pasta nakwambia. Sawa, sawa. Weka open check pasta, nitakuumiza. Mimi wewe kama ukinyenyu mzingo mimi nakwamisha kwa mlango ikae kwako. Ili ujue faida. Usiseme oh, usiseme oh, usiseme oh. Usiseme oh, usiseme oh. Sidi. Unaniambia oh.